Kwa wiki mmoja sasa tumefutana na jamii ya Wanubi inaishi katika kaunti hii ya Kisii na hasa katika eneo hili la Nyanchwa. Lengo letu kuketi nao ili waweze kusemezana na sisi kuhusu changamoto ama ile fahari wanayopata kama kuwa jamii ya Wanubi. Hasa wakiitwa kama ile jamii ya wachache ama kile ambacho wanasema kwenye bunge, the minority. Ungana nami Stella Nyanchama ili nikueleze kwa kina makala haya kutoka hapa eneo la Nyanchwa, jamii ya Wanubi. Majina, naitwa Bashir Abdullahi. Fadhali Mola. Hapo Nubian ndo kwangu, tuseme kwangu, kwetu, si Wanubi. Mimi nafanya kazi ya kiufundi. Mimi mwenyewe na mleni nimezaliwa 1950 nikiwa hapa Nubia muda yote. Na kwanza baba yangu naye amezaliwa hapo, lakini babu ndo ametoka nje. Jina kamili naitwa Amina Nasir Abdalla. Mimi mkaaji wa Nubia hapa na nimezaliwa Nubia hapa. Nimezaliwa 1959. Kwa majina naitwa Muhidin Hussein. Na umezaliwa huko mwaka gani? Mzaliwa 1980 hapa Nubia. Babu alitoka Sudan. Ndo wale alikuwa askari wa British wakati ya ile vita. Ya Germany na wazungu. Baba yangu pia ni mzaliwa hapa. Lakini babu ni kutoka nje. Walitoka sehemu za Sudan huko. Na walikuja na wazungu. Sasa babu nilikuwa askari. Ndio wakakuja, wakatoka kutoka kwa Sudan. Wakapitia Uganda. Wengine wakabaki Uganda huko. Kupitia TZ. Wengine wakabaki huko, sasa watu yetu hiyo wakatukuja kupitia hapa njia ya Karungu. Wakakuja polepole na vita mpaka mwisho yake wakafika hapa. Mimi naitwa Said Ali Said. Mimi nilizaliwa mwaka wa 1946. Mimi nimekaa hapa Nubia, nimelelewa hapa. Fatuma Abdullahi. Mingi sana mababa yetu nazaliwa sisi hapa tu. Nalizaliwa sisi hapa. Wazee yetu walitoka nchi ya Sudan. Sasa sisi wakabila wa Kinubi tumeingia hapa zamani sana. Sasa kama huyo wazee walikuja hapa kama 1895. Ndio wametoka huko wakakuja hapa. Lakini kwa sisi tunabaguliwa sana. Hatuoni kama wanachukua sisi kama raia kisawa sawa. Ya kwanza kitambulisho. Kupata kitambulisho kwa sisi ni shida sana. Kupata kitambulisho kwa sisi utasumbuliwa sana. Kwa watoto wetu. Sahi kwa watoto wetu, afadhali sisi wakati yetu tulipata kwa urahisi kidogo, lakini kwa sasa kwa watoto wetu ni shida sana. Pande ya kazi si rahisi. Huwezi kupata sasa hapa kisi, hata kama unakwenda kaunti hapo. Huwezi pata kama watu wawili watatu, tena wale wamechukuliwa kama yani kazi ile tu ya chini chini hizo. Huwezi pata zile ofisi za kazi za juu za ofisi. Hakuna, hiyo si rahisi hapa. Kwanza ndio iko na ukabila ile kali ambayo huwezi kupata kama kabila nyingine, si rahisi upate kazi kwa. Na sisi hakuna mwenye anatusimamia. Sisi hapo ni minority, ni tuko wengi. Lakini nataka kunominate mtu mmoja aende mbele huko. Tusaidie shida yetu, kupeleka shida yetu juu mbele. Hakuna. Viongozi wanakujaga hapa wakati ya siasa. Lakini sasa hivi wakati kabla hiyo sioni
wao wanakuja wakati ya siasa, wakuja wadanganye wapate ile chenye wanataka, kama wanataka kura, akishapata kura tena wanaenda mpaka tena tuongoje namna hiyo. So hata barabara yetu kiona haipitiki. Niko nikiuliza, inakuaje jamii yenu imezingirwa tu na maendeleo, kuna magorofa, kuna barabara za lami zimekutakia, alafu kuja hapa kwa wanangu napata tu bado zile nyumba za kitambo? Ndio nakuelezea, sisi hatuna namna. Namna tuko hapo, huwezi kupata, pengine wenye wametoka sauri, wengine wako wanakaa wanasoma, wanatoka hapo wanaenda nje, bali wengine huko ndio watapata tofauti. Lakini hapo Nubian hatuna njia ya kupata hizo mapeni ya kutengeneza hizo. Na sisi wanajua hatuna tena njia ya kutafuta pesa ya kunjia mkato, lazima tutumie jasho ndio tupate pesa. Kina hao wengine ndugu zetu wana njia mingi ya kupata pesa ya mkato. Sasa hata pale zingine wana wanakuja hapa, ni pale ambayo ingefaa sisi ndio tukae ndani yake. Lakini sasa kutokana na uwezo yao, wana wanaingia mpaka wanaendelea kuingia mpaka kwa sisi hapa juu. Unajua Nubian inatoka barabara hii ya chini ya lami mpaka ile barabara ya juu, sio kama unajua. Hapo ndio inaitwa Nubian. Ambazo wanachukua kinguvu kutokana na huko ofisi. Unajua wao wanapitia pitia ofisi, wengine wanachukua kwa njia si ya haki. Lakini wanamiliki tu kutokana na hayo. Na sisi tukienda kwa njia tunataka kuelekea njia ya haki, inachukua muda sana. Sasa iko wengine hapa chini wametunyang'anyia juzi tu. Tunalikuwa tushapewa mpaka tumegawa gawanya mzuri, katoka mtu mmoja tu akakuja akatoa hizo vitu ni yetu, akaweka sengenge karibu na kaburi yetu hapa. Na kwa hivyo huku unaweza kusema hakuna mtu ambaye anamiliki shamba kubwa, labda tu mahali ambapo nyumba yako imejengwa hivyo. Sasa penye nyumba imejengwa 50 by 100 ndio tuko nayo, lakini wakati wale wazee wako tulikuwa na mashamba hasa kabisa. Sisi alikuwa tuishi hapa, wazee wetu walikuwa wanaishi, kuna hii shule inaitwa hapa njia town Kisii Primary ndio ilikuwa wanubi wanaishi, ilikuwa inaitwa mjini. Sasa huko nao ndio wakuja wakatolewa wakaletwa hapa, lakini hapo walikuwa paka na shamba Kisii Primary. Sasa hiyo shamba walipoletwa hapo, sasa wakaanza kunyakua mashamba kidogo kidogo mpaka sahii tukawekwa round hapa. Hatuendi mbele, haturudi nyuma, tuko katikati. So far sioni vitu mingi imebadilika. In fact, vile nimezaliwa na sahizi imekuwa wasi, sio vile ilikuwa mwanzo. Time tulikuwa wadogo, kulikuwa na mashamba maybe ambazo zilikuwa ziko vacant, tulikuwa tunajua ni zetu, but kwa sahizi zimenyakuliwa zote. In fact, tunaishi ni ndogo. Nimezaliwa hapo, nimezaa hapo, tuko hapo na watoto wangu. Shamba ni kidogo, ile tulikuwa expect ni zetu, zimenyakuliwa zote. Yetu hapa sidhani kama watu wameshapata tatuli, lakini tunalipa rent ya mchanga, tunalipa kila kwa kaunti, kila mwaka tunalipa shilingi 1,200, lakini tatuli. Na wameweza kuambia ni nini? Pia mlifuatilia mkawacha ama mnaendelea bado? Sasa kuna vijana ile walikuwa wanafuatilia hapa nyuma. Ndio anaenda kuwauliza. Kwa maana mbeleni unaona kama hiyo laini za manyumba zika hapa nyuma hiyo. Huko nyuma kuna barabara ilikuwa inapita. Na sisi puti yetu ni 100 kuanzia hapa hivi paka hapa mbele ni 100. Lakini sasa nimerudi kushangaa, barabara inarudi kuingia kwetu, badala ya barabara kurudi pale ile barabara iko. Sasa tuelewi bado ni nini hapo. Na kuna wenzuno ambao wameweza kuaffectiwa na kunyakuliwa kwa mashamba, sababu ukiangalia hapa kuna magorofa yamezunguka vitu vya hiyo area yote ilikuwa ni yetu. Hata iko mtoto ya dada yangu, baba yake alikuwa na ploti hapa. Sasa vile baba yake alikuwa na ploti hapa, hakuweza kufuatilia maneno ya nini kwa vile walikuwa wandugu wengi. Lakini kafika pa katikati ndio tukamwambia, sasa baba yake alikuwa na ploti hii hapa. Kweli alifuatilia paka kaenda head office huko Nairobi.
ploti akaipata iko. Lakini kuna mtu alichukua hiyo ploti akaiunganisha na yaka kajenga. Sasa ndio baada anafuatilia sijui kama amefika wapi. Kwa hapa mzee yangu ndiye alikuwa na shamba kubwa sana hapo chini. Lakini baada ya miaka ya 77 ikaje kanyakuliwa kachukuliwa. Eh. Na mmeanza kufuatilia viongozi wa serikali ya county kitu wanaombea vipi? Hao wanasema ati watatu lipa hizo, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambaye tume lipo watatufidia, lakini hakuna kitu ambaye wametufanyia. Ndio kwa majina naitwa Ismail Ali Babala. Mimi ni mzee wa kijiji katika hii kijiji ya Nubian Village. At the same time ni chairman ya ujenzi Nubia Mosque. Wanubi wako na shida nyingi sana, challenges nyingi sana. Ukiona kwa mfano hizi mabarabara zetu, hii ni barabara ya kwanza, kuna hii ya katikati na kuna barabara ya mwisho. Ukiona si barabara ambayo unasema umejengewa barabara ya maana, lakini ukienda chini kule utapata lami imewekwa, kuna street light huko juu, kuna lami, kuna street light. Sisi hapa tumetengwa. Manake hatuna waongozi. Na sisi kama minority hapa hata tukisimamisha mtu wetu kwa MCA hawezi pita. Na kulingana na katiba ambayo imesema kama minority lazima kuna kiti ya minority katika county assembly. Lakini hii hatupatiwi kwa vile hatuna sauti ya kusema. In fact hata saa hizi mimi ni mzee wa kijiji na deal na mambo ya kitambulisho kudhibitisha kwamba huyu mtoto ni wa hapa ama si wa hapa. Saa hizi nilikuwa na form 21 ambayo tulijaza about 6 months ago watoto wapate kitambulisho. Imeenda Nairobi ikarudi. Sasa ikabidi sisi tuende tusoya affidavit mpya ili irudishwe ofisini hapa waitume na Nairobi tena. Unaona hii process ni ndefu na muda mrefu. Mtu kama mkisia anaweza apply identity card for only 1 week or 2 weeks anapata kitambulisho. Lakini watoto wetu wanaweza chukua hata mwaka moja mwaka mbili bila kupata kitambulisho. Labda nini kama amwezi tumia kama tuseme for example Huduma Center kufuatilia your document. Hiyo hata tukienda kule inakuwa ni vigumu. Inakuwa ni vigumu kufuatilia. Na wewe kama mtu wa kijiji unaweza kutembelea pale ofisini kwa labda lands ama county ama registrar certificate na wanakueleza vipi? Unajua kitu ambayo inaleta shida ni hizi majina zetu ya Kiislamu. Majina ya Kiislamu. Unaona Somalia kuna jina ya Kiislamu. Ukienda Tanzania kuna jina ya Kiislamu. Ukienda Uganda kuna jina. Zanzibar kuna. Sasa inakuwa ni vigumu kwa serikali ku identify how are they really Kenyans. Unaona hapa ndio pengine shida mali inatokea. Ndio pengine wanakuwa na dukuduku, lazima waichunguze kwa undani kabisa mpaka waje wapate kweli huyu ni Mkenya. Lakini kulingana na mimi kama mzee wa kijiji, mimi ndio najua huyu ni Mkenya, huyu si Mkenya. Nikishadhibitisha kwamba huyu mtoto anafaa kupata kitambulisho, si apate kitambulisho. Maana ikija makosa ni mimi nitaulizwa. Sasa huwa zaidi ni kama serikali hawaamini hata hiyo hao wazee wa kijiji. Maana mzee wa kijiji akisema kwamba huyu mimi namjua mtoto amezaliwa hapa, baba yake ni fulani, mama yake ni fulani, babu yake ni fulani. Serikali lazima waniamini. Ni jambo ambalo linatusumbua sana. Ukijaribu kuona hizi magorofa zote ambazo zimejengwa, hizi zilikuwa ni mashamba za Wanubi. Zote hizi unaona magorofa mpaka hizi zote hapo juu, hizi zote zilikuwa mashamba ya Wanubi. Ni mababu zetu walikuwa wakilima. Ilikuwa ni mashamba yao kabisa. Ni mababu zetu walikuwa wakilima. Lakini all of a sudden nafikiri serikali kaja, sijui walikuwa wakiuza ama sijui walikuwa wakifanya namna gani, lakini first priority wangetupatia sisi. Maana unaona 50 by 100 ukiona pengine baba ako na wanawake wawili amezaa watoto 15. Unajua wazee wa zamani walikuwa wakizaa watoto wengi 15. Hebu niambie katika 50 by 100 utaishi na magari na hao familia. This is hard in fact. Ndio saizi unaona most of our children wakisoma waende university, waende wapate kazi nje, wanakwenda wanajaribu kununua mali kule nje wanajenga huko. Maana yake hapa mtu kuja kupigana bure. Pengine kuna vijana karibu 5-6. Unaona sasa. Okay, jamii ya Wanubi tuseme ni around 1300.
around 1,300. Alamishi zinafika na viongozi wanajua, but so far sioni kichomefanya zaidi. In fact, inakuwa wasa na ilikuwa. Mashamba zetu vile najua, okay, wazee wetu, mababu, walikuwa sides za kisii primary. Na by then, tulijua hizi shamba zote, hapo chini yote mpaka hapo daraja ilikuwa ni zetu. Wakujua wakahamishwa huko. So, hizo ambazo zime surround zote, nilikuwa na expect ni zetu. But tumebaki na hizo ndogo, in fact ni 50 by 100. Hizo zingine zote zimenyakuliwa. Hata kujaribu kuona, hata barabara, imetuzunguka. Yona station hapa, nitafauti na wile imetusurround. Masomo, haikuwa na changamoto sana. Though, pia changamoto ambayo ilikuwa ni kifedha. By then time, tunasoma, lazima ukuwa na pesa nini. So, sikusoma sana. Kitambulisho, in fact, nilipata changamoto. Niliapply kitambulisho, ilikaa 2 years, ndio ikakuja. Na hiyo time, unaulizwa death certificate, birth certificate ya babu, nyanya, kitu ambazo zingine hata hatujui bali tunapata. So, ilikuwa ni changamoto. Kwa saizi, tumesaidika mashamba, hatuna shamba. Vile nimekuambia mwanzo, mimi nimezaliwa hapa, nimezaa hapa, shamba ni hiyo hiyo. Anko angu wako hapo, mama, sisters, wa mother, wako hapo, wote tuko hapo, 50 by 100. Na tunaongezeka. So challenge kubwa ni mashamba. The new buildings that are coming up, is it land that is inakuwa located in a rightful way, ama tunyakuliwa, ata mwelezewi chochote? In fact, imenyakuliwa. We know nothing. Nashukia tu, mtu ameanza, imerise. Kidogo hivyo. Arjui vile inaenda. Arjui wanapata, wana access aje, paka wanapata ambao, sisa tuwezi kupata. Sasa ile chango kubwa ile tuko naye, unajua sisa hatuna uwezo kubwa. Yaani sasa ni ile biashara tunafanya kidogo kidogo. Ndio sasa inatusaidia. Na karibu sisi wote alikuwa ni biashara ndogo ndogo tunafanya biashara hizi ya mandazi, ilikuwa ni sambusa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yetu tunajisaidia naye sana. Lakini kwa saa hizi kuna msaada, watu wanasaidiwa. Kuna utasikia kuna madona, kuna nini. Lakini sasa madona hawajatufikia, wangetufikia pia naye pengine angetusaidia. Lakini sasa sisi hatujui tutaanzia wapi ndio tupate hizo madona ya kutusaidia. Na kama vile mwenzako alisema, pia wewe na watoto wako na familia imekuwa changamoto kupata vitambulisho na kadhalika. Hata saa hii kuna mjiko wetu mmoja pia walijaza kitambulisho ikaenda tena ikarudi. Wakasema sijui kupelekwa na nini, sijui kupelekwa na nini. Hasa sisi Waislamu tuko na shida ya ID sana. Kupata ID sio rahisi kwetu. Ni ngumu sana. Lakini saa hii hata nikiandika, nikisema jina langu naitwa Amina Kiribo, nitaweza kupata kitambulisho kwa haraka. Na kule kuzaliwa hospitali, si watoto wanapewa birth certificate? Wanapatiwa. Unajua ilikuja ikafika paka wakataka birth certificate ya babu. Na saa ingine babu hakuna. Mtoto pengine amezaliwa nyumbani, wewe ujui baba yake mzuri. Utaenda kutoa birth certificate ya babu yake wapi? Na watu ya zamani hawajui maneno ya kutengeneza death certificate. Utaenda kuzitoa wapi? Sasa hiyo yote ndio ilikuwa yako kwa sisi jamii ya Kinubi.